Kwezi wangaliziwa tukufu Karamishi. kaole, mtsorgu ngao ole, mmurgu ngao haruma ipajia i nyamba mroinfo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Leo tarehi 24 ya mwezi wa Avril 2024, isaru wa swilir paraloe bahati fursa ya dhahabu. Nera wasuili haruma i justice musulmane de Nyumakele ikombayo i installe haruma muji mtukufu mujwaiz ne do muzi wa Mreman ikombalo spare bahati rumone ukadi akombalo kadi waili bavula Nyumakele kwezi yo bahati nzitukufu halisi halisi mumjuao kadhi fundi watu Alhaj Almahbubi mumjuao mashuhur nede Sayid Nalkadh Ahmadi Alfatah mumjuao mashuhur erende na waswili harma ili biro lahe kwezi na wavu msijua mba wavu vantongo muhimu zika mbade zari waswili shavani wavudi rumambia nomba mbwe makio mbwe mato ne mwone lewo ringia harma i justisi musulmani ya Nyumakele imana abo bantongo zikombazo mtso ziwona mtso zienshi wasirdia kumpara ustadhi watu aribe maedhoa raivulishia bele ori mpara haruma ilibiro jitukuflahe kwezi babo kesnambu dine katili wasi hubaya ihanyo ririwe mkujwa mba ini inu ubani wa hano washaria shidiro wapo karto la kuwa halo berto jereza kamwe erker mgezi mtongo na kawa mrongo babo utorongolo na bavo relazini rupo sabiki niru mwambia ni mba raparo mwane sedzani mtongo zika mba zo zakoti ya mwabalbala mwashteku baina ya plasi kamba yu ya Mr. Shehani na Mr. Bakar mwamjua wo wanama hitilafi mpabi wabwele wabani kaka na mbutine katidwa wo angia haru mwanzia za shara wandita lobani mkujua bandano kwa zangia haru mwanzia za shara wabwele wabansha ya rufudishie shara namne teko mbaduwa to hukumu kwezi ilirishinde amani iwalie haruma ili bavula Nyumakele mana mfuwa tanaba himba alala hakika bila shaka Nyumakele wakati mwingi au nzuani au komor wanada mwingi wasikana balbala na rongo za plasi wabu lobani ni plasi kombale ya vele wanrobani na mwizungu wa tujangia teke mba amani ipagwana wanrwa shinde wa parezi mbozo wabu remunga ni arsona pia watu kufu isa deja uwa mani pezi. Yabani unude chef du village wo muji mtukufu wa Nyambamro na chef du village ala wa haruma muji mtukufu mujwaezi mujwaili muji mtukufu wa Mraman babobo na chef du village akomba alawa haruma muji mtukufu wa Ziani wa wadhu yabani wa hadhuri wa huja wa asiste zinongozini bomo mbenzeno mtukufu wa he dhamana wa ilbavula la nsini de komini ya Mraman ya de mwananyasi mumvo fete hamaste ya he mera isa deja wa ya hakhazi ya mwezi Nangazi mwambimba la sistami shamu wende ya reto mwana Nasi msafenye hazi, mwana mtu mwana mshatu Awana mina kasi ya kwa mshuwe tuwa kati Tu as dit que tu as
majawabu yatolingana nawo wala vuske mushkili majawabu yanirje tovani ka vontrowa namba waye apara beti bena mastaka apare atojwa fenira pe ka vontrowa namba waye ashindwa nikaka lazima ashindwa atojwa fenira pe ka basi mushkili Beka vustu a hafi djogo la ka vustu a tango, mbe baka vjoka fomu zangi na tsena. Vavo itan sua transmini li para ila ha procurero ovo, ila na ha mese de mer. Ue bavu da ramani. Uranye samba vamushki lulo baina ya Bakar Saidi, na Cheikh Marabu lawana ne place lo harmoa wanu rongo la boyu nyambako ulana na tabu yisras fanya wakato zo mataka zo rongo la haku be leo banda kujutu wa de hukma na so mamen ba hukma ye lawa ka ula para awonu mba tidara lazima para tulofanya rapel yende kutape ne kado ule ashindwa ono mba ashindwa niti kasta ki ashindwa tulwa fengrape nedo abe basi maka maya tuonu leo ya hukumu halini uka mba ardu ya beju ya ilo harma beju ya mbamro isibregea Bakar Saidi unawana na utunduzi na mirongo mingi mengi kumba ya rengwana mazahidi wavu ranguleu imahakama irenge anzuma bayi arvu iyo isibregia Bakar Saidi na ikawa mtu ata hau zaidi ya maelezeo atojua tema elezeo yabe ya tumona de krefie wakatoa tumadifu huki tantongo beha tumumba kuzuzuko wavu msilinda de jishuma ya ni Nasuma na rabitanu, samani, rabitanu mazifu, waimiji ya karibi ya wago wa nuramani, wa nyambamro, wa jiemi, ujemkie, hukuma yitola wa wago, au hukuma yana wago, mguwa jahalia na uvama na waibavu, la mramani, aja, ahavir, wago zutongo zivufeti halu kamba, Siregea mwabimba iarumi ya weju ya mwamru imregea Bakar Saidi. Mida shartu ituko uwanti na mtuata hau maileje ya mwababu na mwede krefe. Salamu alaikum. Tumwone krefe kutubu ya mwababu. Mwababu wa ayo wali. Sule mwungi krefe kutubu ya mwababu. Watukufu mukia azo za tokea azo za lawana zizo za lawana na kathu watu ikambazoa kujovele ha de risala isa deja aivele ha mukia mba ushinzi namna ikomba jitekeleza fete mba waye asitoa zo zikao mba de azienshi na istabuhiti zo namna zandra na ikawa mtu aka mba waye katoshe haharna umshindwa mba katoshe ha mba ashindwa atojua andre afanye imirongolo mba rape mkia zitokea na babu bila shaka mwambia mba rato mtaha ukadwa tu ufundu watu sukur pare bahati arebe pabiza maidwa babu sukia ilo golo mbari paradi hazini na waye kasina inafasi sofialo babo takasi mtisata masuala isukia leo babo usukia hiyo suku speciali babo simia simia zia kazi ili erishideri irla umpago juwa mba hazini hawa bani kawasi nafasi halo au unakao jibiwa tupa u kawasi nafasi dakona marhaba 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 inshallah inshallah kuzi watu kufu isa deja mwende na wana izi nchongo isa deja zozi tokea isa deja ijijuma itolwa
wakatikomba ijishima itolwa babu karsina romonyengi haruma ijishima bal bor tsongalia tsofishia babi Mais dans ce document, moi je l'ai même le document. Alors, je me suis opposé puisque le document, c'est là, dans le téléphone. On m'a donné ce document. Et je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Délibération et fait je suis venu à la maison. Ah, merci beaucoup. Bon, c'est là, on a des liens sur le téléphone. Ici on a pas vu ça. Tu l'as vu? D'accord. Ok, zwa tukufu. René na humpara miangono wanhuwa ka wajibeli habani. Haruma ishishima kaka na mudi. Nekatsubwa sumpara fundu watu mwananyatu mumjwa o mesue. Shehan mumjwa mbonu timbaya hanyo. Relazini karsirongwa ititri. Vani taya jakambar kurumi ade titri. Be msijwe titri kombare lazini mwenyezi Mungu amjalia anayo wabori sivulishia arsena na vulishia izo zikombade ato zitekelezo vani mesuwe shehani hadzina lau koordinatori ruhambia wema subuvali salamu wa salamu alaikum salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh leo hulana nazo zikombade za hijiri mukana mbamba manu watongo za arubi wawe na bakar isa deja rindunguni rijavani mahakama Tiano ija itoa deliberasyo mbabani wawe ushindwa harma imahakama inivani wawona fikra nchini utoshe havani aujeji. Salamu alaikum. Mahakama tiimete ankozi mfungo za hijiri pisku. Komanso fiti ama wani wame marabu plasi yangu wame marabu kujore mwego la mjo. Mgana yenu. Plasi ni aujeji wamti mbangu afumba mti ushi. Alishirwa mana harneti dakolatu ikomaka kushenye jombo amla manyangumu. Manyangumu anudziwa afanywa usafanywa mozetia. Wasi ilishwa wankusita. Harna kusita ukabasito mudanga anudziwa. Harna kumamara lo, kabasimu anudziwa, kabasimu fashoma. Alishiplasi kumina antraruzo walishia zobu bahiwa makarsini. Alishimunda, alishimbiole magari akalu waleo, akanishiduka. Alishi tizungu zini karabula na mgomo ya mei ya kutakuwa ikari panaswa na kubamba. Izi plasi sose tibana au ju plasi nne baki plasi shenda. Yeti ima kutahie plasi yangu lewo ni hipare. Tungu nishi harano mbakutari wa sude mbenebe ni plasi kakiri. Boni sirongu wamba shiwani wa mishiani topara razini zakiri wala titokiri. Jusko gupisku bakasi dina nase tibana bekatu na marabu wa salamu alayu. Watukufu isa mukia karsika waundra. Iza urongoleshe isa zirongolesheha Mukia mba mwananyasi shehani Aneno jitekeleza mba wera haka katosheha Bimana wavu nemu mkia ukadhi Namna rongo mba nekambu katosheha Bi atojua ande afanyi mashitaka Ande afanyi rapeli Babu rongo zilawa Babu mse shehani wa jitekeleza mbe katosheha Babu atokarma irapeli Marhaba na wavu resenana huzia izi directive wavu kwezi Ya hurungula isi ya hurungula wa burtu kile na tena wakatu wangina Inshallah marhaba watu